free kick ya viwango vya kimataifa. Anakwenda kutambaa na kuambia nimewapa hiyo chukua. Chetu chetu. Chetu tumewachatua. Wako wapi Simba? Bernard Morrison wakati wa JPM. Anapunga mkono akamwambia mpo. Wananchi wananyanyuka hapa kushangilia bao la kuongoza. Manula mabaki anashangaa. Hana cha kufanya. Tazama ameangalia mpira unakwenda akasema bye. Mpira ule ndani ya kinyao.